Hello dear friends, in our today's video we are going to see how you can plant rice seedling up to the harvesting point. Also in this video we will be able to see the harvesting machinery that is used in harvesting rice. Also we will be able to visit and see the Bura irrigation scheme and how water is regulated to the farmers so that they can harvest their rice. Tukipanda huko hazitokangi makubwa hivi, ziko green. Tumekaribia kwa mchele. Haki ziko nzuri huko, zimekuwa vizuri na zinanitamanisha. Hii ni vitunguu, ameweka dawa ile ya kuweka kwa nini. Kwani mbegu alirusharusha hivi tu? Zile ni tudogo ndo huko. Akisi ni kukubwa. Sehemu tupea wa Kikuyu na hatuna shamba. Hii ni kitunguu. Unaweka maji hivi mpaka huko, inaenda huko mwisho. Na unapanda mkunde yako. Okay. Mixing farming. Sasa zile shamba zina madhenge zinafaa kuwa hivi. Watu wameshindwa kulima. Hapa kuna njia. Ndo mshele. Mwonaje sasa ndio nikupasilia jioni. Hii haina bado jazaa. Bado haijazaa. Jazaa? Akisi ni mingi. Kama hivi. Hii shamba yote. Na iko na maji hapa. Haina hii. Hii jina. Kibambua ikitia juu mchele ndio inatoka. Kibambua hiyo mponga yake ya juu inatoka mchele. Ndio mchele. Ona. Mimi nanunua huko. Lakini sasa ujua kufanyaje? Wanakata hii, wanakuvunia hii. Na hii maganda yake au bambui. Hiyo tinga vile inavuna. Inakata hapa, inakatia hapa. Inashaga hii stem na hii matawi. Inatoka na side nyingine, alafu sasa hii ikiwa peke yake inatoka na side nyingine. Hii sasa ndio naweka kwa gunia. Inatoa tu hizi tu vitu hizi. Inatoa hizi, inatoka moja moja hivi hiyo tinga. Alafu unaziweka kwa gunia hizo. Unashikilia naweka kwa gunia. Napeleka kwa shamba kwa mashine nyingine zitoe. Inabambua sasa hii maganda. Uzuri wa hii inanunuliwa shambani.
Hii bado haijazaa sana. Bado ni tamu. Umeshaikula hii? Ndio. Ni tamu sana. Nanuka Pishori. Hii kama ile mchele wa Pakistan. Kuna wenye wamepanda Pishori. Pishori? Mpaka huko. Ndio rekodi imekauka hapa. Ikikauka. Hizi sasa ndio zimekauka. Ndege inakuja kukula. Ndege ikinini hivi. Ikishuka inachukua hivi. Nasikia vile kuanza kunuka. Mchele. Nanuka sana. Hii ni ya mtu mmoja? Hii block mzima? Hapana. Wameshikana. Mtu mwenye ana pesa si analima hii block mzima hivi. Unaona huyu kuna analima hii moja. Hata na jaraba. Jaraba analima mablock sasa kama hizi mingi. Kubwa. Imekauka. Ndio hii. Haijakauka na bado hata haijazaa. Akisema kukubwa. Naona. Maji ndio hii. Hapa ukichoma unajua unajiingiza. Hii ni yenye imeanza kuzaa, ile ndio ingine. Hii imekauka ya kuvunwa. Yeye alikuwa anafikiria mimi ndo kwani nakaa. Nani anakuita? Kwani hii ndo main canal? Imeleta maji yote. Mushere ni mwega. Ndo ndege. Hii ndo nasari. Mpaka huko. Aisha kando, hii iko kwa nasari. Hii ni part ingine. Aisha pando. Hao ndege ni wengi. Hao? Mmoja anakula hapo kama gunia 3. Na venye ni tudogo. Sasa kazi ni hivi. Kazi ni hivi, gunia 3. Anakula akikunia. Anakula akikunia. Hata ifiki 3 minutes. Hata amekunia. Sana riba. Anaikula 1 second, anaikunia second anaikunia. Sasa wakikuwa wengi hivi. Unaona kuchanga, wakisimama wakishainuka hivi juu, hawezi kaona jua. Hapa kutakuwa kivuli kingine. Wakiinuka wote hivi. Picha vizuri, sasa kuna pale kumevunwa mchele. Na pale pengine kuna kwa. Sasa ikivunwa hivyo si watakuwa wanafuata hiyo tractor. Si kuna hao wote wanaikuza. Hivi hapo iko clean sasa. Hii ni ya jaraba. Anajua mambo ya mshere. Village. Hii sasa ndo watu wa mshere wanapatia kutoka hapa. Village yetu ya walimi. Hapana, ni kana leo village yetu hata kuchota maji ya kunywa, kusia kuoga, kusia. Inafaa itoke hapa. Inapaswa hapa inaenda. Hata wakafunga hapo na maji mambo tu. Watu wa village yetu wanatoa maji wa. Hata drain hii ya kuteka. Maji kutoka na chini. Itaelekea juu. Hapo na
after imetoka kwa mchere. Hivyo wamepiga madawa. Aki. Naona mshele mwingine iko huko kwa magunia. Kwa chini. Hivi hai barabara. Ile imevuna. Sasa ishapandwa. Igoje. Kwa hivyo hakuna siku mchele inakosekana. Zimewekwa nini? Zile chupa za mabati zile. Zile za Coca-Cola. Ndio imevuna ni grade 2. Maana hiyo tinga inavuna kwa matope na inavuna kwa. Inaharibu. Inaharibu mashamba sana. Ivune mzuri. Ivune mzuri? Shida yake na mwaga mchele. Na mamba. Imekuja imeingilia hapa. Hiyo ni ya kufanya? Kufungulia maji. Iende mingi, iende kidogo. Imefungwa na kifuli. Nani anakuja kufunga? Mtu kama Mugo Yaramba. Hapa watu hawaswim. Maji imeingilia na chini na sioni kitukuja. Inapita hapa hivi na ingine hapa. Inaingia inasonga na huku juu. Hiyo tuna kama ile ya choro. Ile. Umeona kitu hapo. Kama nini? Imetoa mabubbles. Hiyo ni samaki kama Komboka. Kuna boti ya kutega. Nini? Nyavu. Boat ya kubeba mtu. Mau. Mau ndio zinatumika huko na sioni. Kiingia hapa taona mamba. Hapa. Kisonga huko mbele. Lakini huwezi kutoka ni deep. Si kama ile huko tena. Yenye wale vijana walikuwa wanaogelea. Hapa watu wanakufia. Wanakufa vizuri. Si hivi inaonekana venye imetulia. Venye imetulia hivi iko deep. Deep sana hii. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key,